still alive na mimi I'm kicking. Maana nikiwa siko huko takuwa sina. Kwa hivyo tukasema kwamba tukaja tukakwambia hii pension kiduchu na hawa wanapata kiduchu, hizi nini cost of living unaiona inavyokwenda, ukasema naam. Suku ntopata, tutopata nafasi ya fedha mtafurahi. Tukakaa tukasubiri, May Day kaja mwaka jana. Tunaona amepewa wafanyakazi, tukaulizana. Ndo vipi wafanyakazi wengi? Wao 400 sijui na mishahara yao mikubwa. Vipensheni vyetu hivi na sisi kwa sensa ya nini wazee wote from 60 mpaka mwisho wako 57,000. Wazee wa pension ni 28,000. Kwa hivyo ngasa ambua sisi hatujapewa, lakini wacha tusubiri. Alhamdulillah. Suku imekuja. May Day ya juzi tunaisikiliza, wataengezwa nini wafanya kazi? Sisi ndo hatufai. Lakini kumbe tukapata jambo hilo wenyewe, maneno ya wazungu, tumekuwa flabbergasted. Kwa sababu hatukutegemea kama tutapata 150%. Hatukutegemea kama tutapata 100% of the total pension. Tukaona asalatu. Tuko mimi kwa nyumbani nikasema natizama kwenye TV. Leo jambo alhamdulillah. Inapotokea watu wameshukuru inatupa faraja kubwa. Kwa hivyo nakushukuruni sana, asanteni sana. Mmenifariji mno kujua kwamba jambo tumelifanya lakini wahusika wameshukuru, wamefurahi. La pili ni kupongezeni kwa kazi kubwa mnayoifanya kama jumuiya. Mambo mnayoyafanya nyie serikali peke yake isingeweza kufanya. Kwa hivyo mnatusaidia na nadhani ipo haja ya kuongeza ushirikiano baina ya serikali na jumuiya yenu. Kwa sababu kwa haya ulionieleza, manake kuna vitu vingi ambavyo serikali ingeweza kupata kutoka kwenu bila kupata tabu tunayoipata, na wakati mwingine tunashindwa kujua takwimu na nini kwa sababu hatujajipanga vizuri. Kumbe vile wangeshirikiana na nyinyi kungekuwa kuna wepesi katika hilo. I'm still alive na mimi I'm kicking. Maana nikiwa siko huko takuwa sina. Kwa hivyo tukasema kwamba tukaja tukakwambia hii pension kiduchu na hawa wanapata kiduchu, hizi nini cost of living unaiona inavyokwenda, ukasema naam. Suku ntopata, tutopata nafasi ya fedha mtafurahi. Tukakaa tukasubiri, May Day kaja mwaka jana. Tunaona amepewa wafanyakazi, tukaulizana. Ndo vipi wafanyakazi wengi? Wao 400 sijui na mishahara yao mikubwa. Vipensheni vyetu hivi na sisi kwa sensa ya nini wazee wote from 60 mpaka mwisho wako 57,000. Wazee wa pension ni 28,000. Kwa hivyo ngasa ambua sisi hatujapewa, lakini wacha tusubiri. Alhamdulillah. Suku imekuja. May Day ya juzi tunaisikiliza, wataengezwa nini wafanya kazi? Sisi ndo hatufai. Lakini kumbe tukapata jambo hilo wenyewe, maneno ya wazungu, tumekuwa flabbergasted. Kwa sababu hatukutegemea kama tutapata 150%. Hatukutegemea kama tutapata 100% of the total pension. Tukaona asalatu. Tuko mimi kwa nyumbani nikasema natizama kwenye TV. Leo jambo alhamdulillah. Inapotokea watu wameshukuru inatupa faraja kubwa. Kwa hivyo nakushukuruni sana, asanteni sana. Mmenifariji mno kujua kwamba jambo tumelifanya lakini wahusika wameshukuru, wamefurahi. La pili ni kupongezeni kwa kazi kubwa mnayoifanya kama jumuiya. Mambo mnayoyafanya nyie serikali peke yake isingeweza kufanya. Kwa hivyo mnatusaidia na nadhani ipo haja ya kuongeza ushirikiano baina ya serikali na jumuiya yenu. Kwa sababu kwa haya ulionieleza, manake kuna vitu vingi ambavyo serikali ingeweza kupata kutoka kwenu bila kupata tabu tunayoipata, na wakati mwingine tunashindwa kujua takwimu na nini kwa sababu hatujajipanga vizuri. Kumbe vile
wangeshirikiana na nyinyi kungekuwa kuna wepesi katika hilo.